kuhusiana na one of the best directors kwai kutokea kwenye taifa letu la Tanzania. Anaitwa director Hans Scanner. Nizungumze kidogo relationship. Tulikuwa tunapiga story hapa Scanner, tunaulizana hivi eti ukiwa mtu akiwa ex wako ndo utakiwi hata kumtafuta hata kumpa mchongo wa maana. Yani hata simu. Yani ukiwa move on na wewe na mambo yako na vitu vyako. Kuna ukweli hapo. Kwanza tulikarabati neno ex. Ex waga ni mwanaume, mwanamke ajaye kwa ex. Asante. Naona sasa. Hey, mwanamke hawezi kuwa ex. Yaani wewe tuko na wewe yani. Yaani mwanamke usikwe. Mwanaume ndio ex. Yaani mwanamke ndio anaweza kusema wewe ex wangu, mwanamke ndio anaweza kusema hivyo. Lakini mwanaume kumwambia mwanaume una ex babu. Waje pale. Wewe ukitafuta na kuna huko Iringa pale. Ah, ukitafuta na chuna dola hizi. Mwanamke anaweza kakaza. Acha bwana. Mwanamke ndio ana ex. Kwao mwanamke kukupa mchongo mchizi. Kwanza ni mara chache sana mwanamke akiachana na mwanaume akamwombea akaona siku labda mwanaume akafanikiwa afu akafurahi. Okay. Tofauti na mwanaume. Mwanaume akiachana na mwanamke afu mwanamke akitoboa, mwanaume huwa anafurahi. Sababu kwanza anampunguzia matatizo na mizinga. Unaelewa? Okay. Ila mwanamke, mwanaume ukitoboa anakaza. Nimetoka naye mbali sasa hivi katoboa iko na wengine. Anachukulia negative na watu wetu. Tofauti na sisi hapa ni demu wako akitoboa unaona da alhamdulillah maana sasa na maruku yale nimeepukana nayo. Sema demu ex wako akitoboa ama demu wako akitoboa. Yoyote. Yaani mwanaume huwa anafurahi sana mafanikio ya mwanamke ambaye ashakuwa naye. Kwa sababu anaamini kabisa anampunguzia mzigo na kingine anapokaa na nyinyi si najua tunajua maisha yenu hadi ya nyumbani. Unajua namna gani unateseka hapo kwenu. Unaelewa? Lakini sisi tukitoboaga nyi waga mna mind za mnaamini yale mafanikio tulopata tunaishi na mwanamke mwingine. Ndio kwamba anaenda kutumia mtu mwingine. Eh, of course, japokuwa ni kweli. Okay. Okay, tukae hapo kwenye swala la podcast. Podcast yako bora sana. Yeah, mimi nafuatilia na itazama. I love story, yeah. Yeah, yeah. Love story podcast. Yeah, ndio sana nilikuwa na tazama ile love story ya Becca Flavor na mzazi mwenzake. Nikatazama DJ Ali B na Mama Simba. Na Mwijaku. Nikatazama Mwijaku na mke wake. Natamani kujua nini ambacho kilikugusa sana mpaka ikafikia hatua ya kutengeneza podcast ya namna ile. Na though kuna maneno mengi sana kibongobongo kuhusiana na podcast ambazo zinafanyika kwa sababu sio peke yako tu. Of course. Zimefanyika nje mahaso Marekani na tumekuwa tukifuatilia. Wewe ulitamani kulenga nini zaidi? Lakini kwenye utengenezaji huo wa podcast unazingatia vigezo gani kuhakikisha podcast yako inakuwa imesimama? Kwanza tuanze na ile love story. Love story is more, yani ni zaidi ya therapy. Ukiangalia ile kuna kila kitu kinachokuhusu kama uko kwenye mahusiano. Kuna namna ya problem solving za jinsi mahusiano, matatizo yanayotokana kwenye mahusiano yote duniani huwa yanafanana. Unaelewa? Hadi namna ya kuyasolve yanafanana. Ila shida ni kwamba hujawahi kuhisi kama mwenzio pia anapitia kama unaopitia wewe na huwa anasolve vipi katika njia hiyo. Labda njia unatumia kusolve kumbe ndio njia hiyo inayotumikaga dunia nzima ila wewe hujui. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kipindi ukifuatilia kila episode matatizo anayozungumza Beka, atakuja kuzungumza Mwijaku, atakuja kuzungumza sijui Mama Simba, ni hayo hayo. Na namna anavyosolve ni vile vile. Kwa hiyo ni kama is more than a therapy. Na kingine, hakuna kipindi cha mapenzi ambacho wapenzi wenyewe wanazungumza. Kiko cha mapenzi ambacho mtu anamhoji mpenzi. Unaelewa? Oh, presenter anahoji mpenzi, lakini mpenzi na mpenzi wake wanaongea tu wenyewe kwenye coach hakuna. Kwa hiyo ile tumeweka tu mic mbili, then hakuna script wala dialogue. Tunaanza tu kuongea. Afzit na record for your 1 hour. Kwa hiyo mazungumzo ndio yanakuwa kipindi. Naongea tu chochote. Yaani that's idea came. Idea uliitoa wapi? Na kwa nini uliamua kuanza na Meters? Maana yake Meters ndio ulikuwa kapewa kwa kwanza nao. Yeah, of course. Tuliandika watu wengi. Okay. Actually Meters ndio ilikuwa ya kwanza kutoka. Lakini tulishashuti na kina Mwijaku na kina. Yaani couples ni nyingi sana ambao nimeshashuti nazo. Okay. Zipo ndani. Kuna time unahitaji tukufanya kitu kingine tofauti na kitu chako unachofanyaga kila siku. Bibi utoke katika ile luxury zone. Mimi kufanya music video ni kama sehemu yangu ya kufurahi tu ya kuenjoy. Kwa hiyo nilijaribu kujichallenge fact nyingine kama nione nitafanikiwa. Oh. Kwa hiyo fanya podcast ni kitu ambacho kimefanikiwa. Ninataka kufahamu kitu hapo. Yeah. People they say no one cares about progress. Yeah. Watu wanahitaji matokeo. Kabisa. Kwa Hans Scanner anaamini nini kati ya mchakato ama matokeo? The rest watu wataka matokeo mzee wangu. Unaelewa? Ndio maana hata na kauli yangu moja akwambia kwa umri nilofikia hela halali sidhani kama inanitosha. Sasa hivi naanza kudili na hela haramu pia.
kwa umriwe la halali na wasezi tobo inazo. Takika. Kwa kuna namna mbili kwenye jambo. Kuna eji ukifika hizi la halali tupeleka kukoto. Okay. Anskana. Yes. Pamna kesi kadhaa zilitokea hapa yuzi kuhusu miziki ya watu kutumika kwenye filamu tofauti. Na mwisho siku watu wanalalamika wanachukua michele yao. Lakini pia pana mirabaha inatoka kwenye audios na nini na nini. Producers wanachukua wasanii. Hivi kwenye upande wa video kuna utaratibu gani wa nyinyi kupata mapato baada ya utengenezaji wa ile kazi? Hiyo ni topic inakuwa rise sana kwenye hata kwenye majukwaa makubwa ya kidunia kuhusiana na music video directors kupata mrabaha baada ya kushuti. Sasa inapokuwa ile sio intellectual property, yani nazungumzaje, music video is more like msanii anakuja anatoa bajeti, labda tumekuja na concept to shoot kwenye ukuta mweupe. Then anakulipa wewe kushuti kwenye ule ukuta mweupe, idea ambayo umekubaliana pale, atalipwa makeup artist, atalipwa mtu wa taa, atalipwa nani, atalipwa editor, atalipwa colorist na kila mtu pale. Manake wale yule alikulipa ni amenunua tayari ile haki, ni haki yake. Sio, umeelewa? Hauja create, yani hujatengeneza, yani sio, ni kitu ambacho hakiko create, tofauti na kucompose beat na kitu kama hivyo. Umeelewa? Shots is still the shots. Mtu kwenye ukuta kamera utakapo utaweza rekodi. Manake ni kiwe mtu yote anaweza kufanya. Matter of fact, wewe ndio kwenye position hiyo ya kufanya. Kwa hiyo sio kitu ambacho wewe unakimiliki, ndio maana unalipwa 100% full payment. Oh, yeah. Okay. Kwa hiyo baada ya video yenyewe hamna chelo. Yes, sasa unalipwa full payment. Ndio maana video ni gharama kwenye muziki duniani. Kitu cha kwanza cha gharama ni music video. Kulipo chochote unachojua wewe. Yani kwenye muziki dunia nzima kitu expensive ni music video. Kwa hiyo leo hii Anskana akimaliza makiritaya kazi yake yeye anoifanya, hakuna fungu nyuma yake kabisa. Sio mimi, sio yote amekafanya music video. Dai bana, hii kuna namna inatakiwa iwe, ama ndo maana ni expensive. Ingekuwa ni cheap, ingekuwa katika mfumo huo. Huo mjadala ulikuja, ndo jibu likaja, ndo maana music video duniani. Mimi sikuwa najua kumbe ndo kitu cha gharama zaidi. Gharama kwa maana si kuna ma location, pana cameras, hadi payment fee na nini. Hadi payment fee, yani producer expensive kulipwa. Uwezi kumcompare na direct expensive kulipwa. Yani kwenye yale malipo binafsi, achana na mambo ya kulipa vitu vingine. Yeah, remind you that apart of kwenye kulipa malipo binafsi, kwenye kila kitu kitacholipiwa unajua director ana percent. Kwa na modo umelipwa hela, unajua director kishacho percent kwenye hela ulolipwa. Unaelewa? Kila sehemu umedonoa na kwako pia umechukua na percent ya kwako pia umejikata. Kwa sababu nikwambie Dula, au video vixens, hao ndo wanaowatafuta wenyewe. Muelewi? Kwamba wewe njoo location na begi lako. Kwa hiyo kuhusiana na location, manake atakwambia wewe bei milioni 20, ila akifika kwenye kwa manager wa hoteli, manager asikiliza. Hivyo. Au tukivila 500 si fresh, tukizanzi tunapiga na kanne. Umeelewa? Mimi nataka tu refresh kidogo on scan. Majuskati nilipita kwenye page yako ya Instagram. Page gani? Page yako hiyo. Ah, najua ile fake. Ah, bwana. Kuna siku ulimposti post Pastor Dominic. Ukasema ni mwamba ambao unamkubali. Jamaa, by the way, Pastor Dominic ni yuko zake maeneo ya wapi kule? Kinshasa, Congo. Yana ni kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi, role model. Huyu akasema ni role model wake. Alikuwa hapa lakini Tanzania. Hajai kufika hapa kabisa. Hapana. Nani kiboko wachawi? Alikuwa yuko kanisa lake liko Buza. Ah, Yombo. Yule ameondolewa yule baada ya mapurukushani yake, akaambia bwana sikiliza bwana, hem nenda nyumbani bwana. Fire deportation mambo wangu nimeumia. Aje kuniambia baada ya mambo yake purukuzana. Akaambia bwana sikiliza bwana, hem kapumzike bwana. Sasa huyu ndo anasema nani Romodo wake. Romodo. Sasa mimi unajua kuzungumzia huyu kwa Romodo, mimi hakukua na shida. Lakini pale chini kwenye comments nikimbisha alikwenda akapambana nao. Akaandika pale. Nikimbisha akaandika akasema kama ni nabii wa kweli basi akaiombea Kongo vita vibishi au sio. Nikatamani kujua Nikimbish ni alizungumza kama matani kwamba mnataniana au ni kweli alikuwa yuko real. Na wewe baada ya kuona ile comment ulijisikiaje, mtu kumwambia bana mimi huyu role model wangu afu mwana anakuambia ni kama amuelewi, kwa sababu kama unahisi wewe huyu ni wa kweli, hebu akaavifanyie kisomo hivyo vita vya Kongo viishe, tuamini kama ni nabii wa kweli. Na sasa inavyokuwa, ndio maana alisia neno nabii akubariki
Na unajua role model unajua upangiwe. Yaani mimi nikisema sasa hivi mimi namkubali labda Messi, hata kama namkubali Ronaldo vipi? Yaani role model mimi unipangii. Kwa hiyo pacho kufanya nikimbishi ni kunipangia mimi role model sasa. Kitu ambacho sio kweli. Yaani unipangiaje role model? Mimi nishasema ule role model wangu. Wewe unakataa sio role model wangu. Vipi? Okay. Na kwamba bana mimi ni mpenzi wa wali maharage. Hapana. Unatakiwa kupenda maharage. Yana kipindu pindu. Kwa sababu sasa nikimbishi zile. Yeye ndo alikuwa ananikosea mimi kunilazimisha tu role model wangu mimi sio mkweli. Sasa mimi ndo nimemwamini. Nimekuelewa sana. Nikifahamu kabla hajaondoka. Unajua nimepita kwenye page scanner ya Instagram kwenye zile highlights kuna nchi nyingi nyingi kaziweka pale. Sasa mimi nataka kujua scanner umesafiri kwenye nchi ngapi? Umeenda kwenye nchi ngapi? Kama jamani kwa umri tuna sauti chazeka bana. Arusha safari mno. Ila wewe no bana hii studio ni kubwa. Kinoma, yani dawa zoka kagoli kule na kule mkacheza hata mpira. Mimi sidai bwana noma hii. Sasa mimi na vitu vi chap chap tu kai na mimi. 2010. Hans, niambi. Umefanya kazi ya director kwenye video nyingi sana. Ndio ndio. Mimi natamani leo natamani kujua na Watanzania natamani kujua Hanskana vipi? Unipatie favorite video zako bora za muda wote. Tatu ambazo umezidirect wewe mwenyewe kwa mkono wako. Sasa nakupa kitu cha ajabu. Video ambayo director akifanya video kwa ajili yake hamna ataipenda. Kwa sababu ina vitu ambavyo vimekaa kitaalamu. Mfano mimi video yangu bora ni Laki Mia jinako. Laki Mia. Yaani mimi ndo ninaipenda. Yaani kinoma, yaani mimi naipenda. Kwa nini? Yaani nena naipenda niona kama niliweka art yangu. Yaani naipenda kwanza dai naipisia sielewi yani naipenda ile kwenye miti ile kuna jeneza hivi naipenda ile hiyo miti na jeneza tu yani yani tunasema director fa video hizi kuipenda ile vitu vya kitaalamu sana yani naweza kutajia labda sio hate ya tripod ilikuwa ule voice sio rahisi kutoka the sun kuna hivi kwa hivi yani huwezi kuelewa haya hiyo bi yake ni kwamba leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 8 yes ule mwaka wa kuforce ndio umebakiza miezi minne mpaka muda huu tunazungumza kwa mfano Scanner sasa hizi anaambia bwana director wako bora watatu sasa hizi hapa kwa huu mwaka Fole namba 1 amefanya hit sana mwaka huu ni hit tu ama kazi zake ni nzuri. Mike yule mwongea kitu kikubwa na kizuri watu wanachanganya sana kwenye eneo hilo vyote kafanya ana video nzuri pia na video hit. Tunaweza kumpa namba 1. Oh yeah. Luckily Ivan director. Anaweza kukaa namba 2 pale. Si watatu mimi niambia. Watatu. Kenny director Kenny. Noma. Kwa hiyo kwa watatu wa unyama Forex Ivan Kenya au watatu kusema Fole mwaka huu kawasha. Kwa hiyo Fole anaenda na hiyo tuzo bwana. Noma sana. Sasa sisi tunani tupinge. Shukrani sana Hanskana, tunakutakia kila la heri. Crown Media. Hapa ni nyumbani.